kupitia bando. Baba katika jina la Yesu. Asasi tuanea Yesu. Tunakushukuru kwa neno lako. Tutunge ombi. Wacha neno lako likaweze to comfort them. E kande to ya kuhi kamakia kisi. Yes. Feba andubase ango. Najua hapa duniani. Paungua sua. Kama munaandika, akaita wanafunzi wake. Nalicho wamba nisi atume. Akawaambia hii. Ameati. Mimi nimekaa hapa. Nini kanakia na mungu vi? Katika verse 2. Mudhiosu wa kele. Anasema kwamba. Na kele watii oni dhana mutavisie. I go to prepare a place for you. Nidhio musa ofisia bando. Unaona. Yeye akaangalia mbingu. Akawambia wanafunzi. Hata sitosieki. Eh, amaligwa bandia niwe. Onandipo ya niwa. Hata siwe. Na maibu wangu ya adhi. Na wakiona kama ni mchezo wakaondoka. Nundu baba lamo ya ni. Juu apa. Sikawui. Mioyo yenu isifadha ike. Mwikie ingaina muindi. Kumuamini mungu na muniamini mimi. Kumuiki. Penye tulenda kutengenezewa. Kenda ukutabia kanani baseo. Nataka ni kuwabia ni vema kabisa. Yesu yu amini temyaka ngilili kuma. Lakini isu ya angai. Lakini ya mungu. Nunu ni vandu baseo. Kwa vile ni mahali pema. Hakuna wea kwa uye te uye kwa te wako kuhundi. Wewe ambao meweka matumaini yako hapa duniani. Nenda ukuteze. Nataka ni kusipo. Hapa sio. Ngayu kwenda tui. Mahali mungu ataka tukwane hizo asifiwe. Sikuwa tumi waisi hati. Yakasema hivi. Kwa mwene asi. Mambo mengi. Kwa musiusu ni mseomono. Ule mji ni mwema saidi. Na mungu waisi hati. Na kwa vila lisema hivi. Na naamina. Na nikimaliza. Oka hivi. Nita wakujia. Kenda ni mwose. Niposa ni wachukue. Ni watoe kwa shida. Hakuna wasi ya eme. Sika utake uwezi ukaenda. Wea in that time. Kwa nezo asifiwe. Kwa mna na undwe sawa. Amimu. Yune nadhi. Sasa nimeenda. Ama ni wama mkule watu di umuse obisi ya ba. Lakini anda kuandalia mahali. Wea in that time. Kwa nezo asifiwe. Amen. Amina. Nichao cha tumia sia ninyo. Mini kafanya. Kwa mamuita ithe wobungu. Maandiko inamuita baba wa udanganyifu. Right. Kwa dhambi. Anda kuya uncomfortable. Anakuambia hapa uko sawa. Anda kuya ati. Anakuambia hivi. Amate ni kuambie. No, be not receive. Lazima ukate kauli. Mwe, nata yuli. Mwane eva zifiwe. No, ina wiki hata. Lazima ufanituma mwana wake. Yeah, kalana hitu. Akakana sisi hapa duniani. Kiendaka. Kibie. Jinduiwe na siu. Isi mambo mambo konayo. Mambo haya ambao konayo. Kama ni mtu na mjomba ake. They are very friendly. Wako urafiki sana. Amen. Amina. Tulienda kwa tani. No, yes. Na ni wale walio na Yesu. Yeah, that's really na Yesu. Kama una Yesu. Kukumandeba iba. Akasema. Ya, ukausiri la. Vija kuja kukumu dunia. No, kendi. Nige nade dekata. Nili kuja dunia ndiposa. Kanisa ni kwetu. Kanisa ni kwetu. Tuzi niende. Wale ya sifiwe. Mungusu kwa kweo. Uyo mtu wa. Kweo. Mwine na kuambia hivo. We. Na satani maini. Wewe ni kwa nini? Kwa vipi baba wako nani? Nani kama ni unaweza kusira? Yeye ndio kitu wa ubi yetu. Kwa sababu yeye anatoka ngi. Hao ambao wameokoa. Hadi mbasa waweza. Akaenda kwa Yesu. Yesu mwoko. Lakini kuna hata. Kwa manaki. Tumejua jambo. Kanani waandie utusome. Ya kwamba unaenda kutuandalia mahali. Hao waandie usome sema. Na unaendelea. Patia maisha yako. Kwa vile ulikuja kutenda haya. Unakuja kufanya jambo hilo. Wewe tuikwete. Bwana tunakungoja. So bem. Kwa niaba ya jamii, cherish the memories and loving moments that we had together and thoroughly miss you. In God's hands you rest. Cannot explain how strong you are. We will rest in peace. Mara wakmeswa kwa Mrs. Jackson family ya Kakuyuni. Anuma Kakuyuni maiva. Oh, karibu. Wakati huu umekuwa na majanga ya kila mahali. Tuangalie watoto wetu mahali wanaenda, tuangalie watoto wetu wanashinda wapi. Ajali ina kinga lakini tuweza kusuia. Vile tuwezavyo. Wao mbarikiwe sana. Mimi nenda kwa Asia. Deputy Governor, na wale wao ni mrongo, ni zoezi la ngio bisi ndio.
Swing matatuni tukiwa kwa masema wameokoka miaka mingi wanaambia imotoka hata siku alikuwa naona ni sawa lakini kekosa lakini akafanya dhambi ambia sumasiana akamtaviona acha nikwambie jambo sasa inowe tena sani wewe na nikawa nimeshangaa mimi wanola mungu kumbe ametumwa na ule mzee ule dhowo bungu yule mimi na uko na yaka lile moja ndizi miaka jana alipokufa alikaa moja si miaka ngapi hapa hakuna makao yako. Ah ni kweli. Hapa ni kwa muda tu. Kilango kulioke. Unajua. Kwisi kilotes. Unajua ujui. Na Yesu asiati. Yesu akasema hivi. Ni wewe ni wenzia. Mimi ndimi njia. Chusu waende useo vya bana. Wenye alienda kutuandalia makao. Penu. Hata ukitoka huko. Na kukedhi wata. Hata kuwe na namna gani. Mpaka vindu kata. Hata mama abadilike. Anahubiria watu. Anawaambia hivi. Eh nina kila kitu. Mimi niko na kila kitu. Akela. Naumbwa. Na wewe mwenye nundwa ina kila kitu. Na yeye mwenye kwa bila alikuwa na kila kitu. Utabia niunua asiendu ina. Kuzu na mali aliyokuwa lakini mudhamani huko lakini siku huja kesha mundumwe mudhamani huko na Twitter sila kupata kabla hujaamua pata kabla hujaamua mwai na ndo sio aikulia aitumana la sala naona yule mzee akitumana la sala tu ni maongeo tu mwai na hata Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe na wewe mselewe. Yaani unatumana ukiwa umechelewa umefanya nini? Yaani yaseni naana lakini wetumo. Lakini unatuma nani? Wewe inata hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Chadeti umonde ndoje mungivia case. Ukijifanya mjuaji. Ndio ndio niwaona na yata wanyama ama waambe umeona. Ndio umeona nimewaweka wahubiri hapa mbele kwa injili waende kwao. Inata hiyo. Bado nuka atuma. Na bado anazidi kutumana. Na bado nuka atuma. Na bado anatumana. Baba muondoke huyo mmoja. Lakini hapa kuna mtu anafurahi. Kia kiwanea bana. Yaani ambaye Lazaro kia kiwa. Anafanywa nini? Yaani anatulizwa pale ni muondolo kuanzia zia ndio kia kiwa nengi si yeye ako pale kifuani mwa Ibrahim kanodhi wala kwa inataiwe Bwana Yesu asifiwe kinduki na wake kumkulia na wake kumuliza wewe ni nani kita wake nani kinaitwa kifo na kina kisirani kuna kiki kifo na kina kisirani pole pole kikamnyakua Musikali alukilie kuti ya si. Mungu na atusaidie. Nini uwe womu, no? Ninge kazirika mno. Maisha maa. Utoke hapa uwele kwa kisirani kwenye. Uyumu wakini utakeka. Nenu njipati hiko. Kukukukukukia hiko. Kwa nini uwe. Kwa nesu asifiwe. Ailo isa ya minai. Na upate shida. Udina uwenoka uko kani. Yani unatakiwa tuna kajambo kilo. Udina uwenoka janga. Yani. Udina uwenoka ukua. Unachangai kipewa muda ba. No, ulari. Watu wanatakiwa tuna usherati. Nuhu kutiko tia lide chao. Tutakuzika ukiwa umibakisa nini. Chao mkokio chao. Kichwa tu. Tumetangaziwa shule zinaenda kufunguliwa. Wiki ijayo. Na mimi ile naeza fanya saa hii. Ni kuomba serikali yetu kuu. Our national government, because education is not default. Sahi kwanza jambo la kwanza wahakikishe usalama wa watoto wetu wakati mashule zinafunguliwa. Wahakikishe shule zote ziko na usalama. Tutaki maafa ama watu wetu waumie ama shule iko hii iko ile wasaidie. Ile wanasaidia mahali pengine. Wakuwe na plan, emergency plan such that no single child is going to be affected as schools open. Number 2, mheshimiwa amezungumzia, najua from Tala tunaenda kwenye sabuk then tunaingia maneno ya Thika. We cannot use that road because tunaambiwa maji kitendo ya an act of God ilifanya ikabeba ile bridge ambayo iko ya hati huko. So maybe as I stand here, hao watu wanaangaika sana na watoto wengi hata walikuwa wanatoka pande hii kwenda pande ile nyingine na wengine pande hii nyingine kuja pande hii. So they need to do a very quick emergency due that transportation route irudi mahali ilikuwa. Na baba askofu keniruhusu niseme ya kwamba serikali zinakuwa Mungu anapatia watu wake serikali ndio serikali isiwe kikwazo. Iwe mbaraka na kushikana na wananchi ndio waweze kuwafanyia kazi.